mfanye ndafu pale, afu tuende kwa kwenye chakula, kwa naomba kwenye chakula kule mwe tayari. Hebu naomba tujipigie makofi wote tuliokuja mbele kucheza. Naomba makofi na vigelegele vingi sana. Ya. Hivi umekuja hapa na kucheza. That was really nice. Yaani vilivyo hiyo noti jinsi unavyocheza, yaani unavyojinyongolonda kabisa, it can tell umekuja hapa na usafiri gani. Yaani naweza ikaonyesha kabisa gari gani imekuleta hapa. kabisa. Sasa wale waliokuja na magari yao kabisa wanafunguo. Za magari yao. Unajua jinsi wanavyocheza, unajua kabisa huyu gari analo. Yaani anavyocheza, ona yaani sasa wale waliokuja hapa na bodaboda. Maana kuna watu wamependeza hapa ukiambua walikata wanakuja jinsi walivyokuwa wamefumba macho. Maana unajua bodaboda ndio usafiri unaoweza ukakuingiza kwenye maombi bila kutarajia. Unajua ukikaa kwenye bodaboda alafu ukaenda mkapishana na lori, kafa mkapandisha juu mkashuka, unaanza Jehova anajiweka mikononi mwako Bwana. Tangulia mbele.